my channel, and today we are talking about this issue of coronavirus, the way it has affected us. Every media, every station is just right now. CS Cargo is talking about this disease very recent. And I quote, and this is the case we are seeing today, that whoever hits discipline shows the way to life. But whoever ignores correction leads others astray. That is in the Bible, Proverbs 10-17. Things have changed, and as you can see, we have to change things. And as our CS say that if we continue living normally, this disease will treat us abnormally. Before this pandemic came, this press used to have full of people. This is press zote zilikuwa zinajaa watu. As you can see, the effect of coronavirus. This is just a full computer zilikuwa zikijaa watu. And you, as you can see, tulikuwa tumeandika hapa all the things that we used to do, but now we have to change due to the situation. Now we are putting stickers like put on your mask and many others because of this pandemic. So this disease has affected a lot of people. As you can see the picture that we are printing now, nowadays we are having customers telling us to put to print for them stickers or make sticker design stickers talking about coronavirus. Put on your mask, please, and this disease will end. As you can see on this side, hapa ndio huwa tunachukulia passport, but you can see we have no advertisement of our work, but we are just telling our clients to be cautious and put on your mask, keep distance, social distance, stop COVID-19. Before we used to put stickers like happy birthday, many more. Put on your mask first. Hizi ndio lebo ambazo unakutana nazo unapoenda katika majengo yote ambayo ni ya kuuzia ama mahali popote ambapo panafanywa biashara, kwa sababu hali si shwari tena kutokana na virusi vya COVID-19 ama za corona ambazo zimeathiri nchi yetu. Biashara zimeharibika, makazi yameharibika, lakini watu wanajitahidi kufanya kila juhudi ili make sure kwamba maisha yanaendelea kama kawaida. Unapotazama picha hizi unaona kwamba ni mashawishi tu ya kushawishi watu kwamba waendelee kuvaa mask, keep social distant, na hili ugonjwa litaisha. Ugonjwa litaisha kwa bidii zetu na kufuata maagizo ambazo tunapewa ama ambayo tunapewa na wataalamu ambao wanazijua ama wanayajua mambo haya ya corona. So ningeomba ndugu zangu tuendelee kujikinga na kukinga wale ambao tunaowapenda, na tukifanya hivi hili janga litaisha na tutarudia maisha yetu ya kawaida kama tulivyokuwa tukiishi. So ni vyema kila mtu achukue nafasi yake ya kujikinga na kukinga unayempenda. Namaanisha kwamba wale ambao wanatoka nje, wana watoto, wengine wana mabibi, wana watoto ambao wamewaacha nyumbani, wanapoenda wakatangamana na watu kule nje, wanahatarisha maisha ya wale watu ambao wameacha nyumbani, maanake watarudi jioni na watakutana nao pale. Wanaweza kuwa wamebeba virusi hivyo za COVID-19, ukapata nyumba nzima ama familia yote wameathirika na ugonjwa huu. Ni jukumu lako la kujilinda na kulinda wapendaye, na tukifanya hivyo mambo yatakuwa poa na tutaishi poa. Sawa sawa, hadi wakati mwingine nakuombea Mungu akulinde, ujikinge, na kama huja subscribe katika hii channel yetu, na kuomba ukaweza kubonyeza hapo chini kidude, ukaweza kusubscribe ili tunapotoa video mpya ukaweza kupata notification na mambo yatakuwa poa. Sawa sawa, please naomba sana mkaweza kusubscribe hapo, na tunapotoa video mpya utakuwa kwanza kuzipata. Asanteni sana, keep safe, na kuhitaji jichunge, linda wapendao, na mambo yataisha na mambo yatakuwa poa. Haya, wakati mwema, Mungu awabariki sana. Until next time, bye bye.
Sitakwambia siamini. Wewe bado, si ndio? Ushaanza kuninia sasa kuelewa vipi? Nimekwambia nitakwambia, si mimi na practice kitu yenye nafaa kusema. Sawa basi.